have to go to Tanzania. You're not going anywhere. Ila, he's still my father, and he's very sick. Umetokeza kwa Ulaya huko, umekaa huko Australia, umekuja hapa Bongo, unakuja mibegi kibao tu hapa. Unategemea sisi tunataka mibegi? Baba, mimi nimekuja kuwaona. Eh? We! Ila pesa sina. Ishia hapo hapo. Mimi namtaka mwanangu. Tabia mbaya haina faida katika maisha. Kwa nini unisikii? Lakini unajua jinsi gani ambao nampenda mungu kwa. Inaniuma. Pananuka bana, we vipi? Toka! What are you doing? What are you doing? Oi! Usifanye mtani. Usifanye mtani watoto kanijua mimi. Mtupu. Mkono mtupu. Mkono mtupu.